Vijana kutoka kaunti ya Busia wameraiwa kujitosa kwenye sanaa ya uandishi kama njia mojawapo ya kukuza talanta zao na kuweza kujikimu kimaisha. Waziri wa afya kaunti hiyo, Beatrice Nakholi, amewataka vijana kuandika vitabu ili kuendeleza fasihi ya andishi. Jane Cherotich anaarifu zaidi. Katika hafla ya uzinduzi wa kitabu mjini Busia, vijana walipata fursa ya kuonyesha weledi wao kupitia kwa shairi hili. Waziri wa afya kaunti ya Busia akisisitiza umuhimu wa kuhamasisha wanafunzi shuleni kuhusu uandishi wa vitabu. Kuandika vitabu pia ni kitu unaweza fanya, inaweza kuwa talanta yako. Na tujua kuwa kuandika vitabu huwa kuna unaweza kuandika vitabu kwa ukiwa mahali popote. Pia kuandika vitabu unaweza toa topic mahali popote. Unaweza kuwa muuguzi uandike vitabu about mambo ya madawa. Haitaki ati ukuwe na kipawa fulani. Maybe tunasema tushikane mikono, tutafute vijana wengine, tuende kwa mashule, tafute hizo matalanta, tuongee na watoto, tuongee na wanafunzi wa university wale wanafanya English na literature, tuweze kukuza hii talanta Busia, kwa sababu sioni ni kama watu wengi sana wamejitokeza. Uandishi ni talanta. Pia bali ni kando na kuwa kwamba ni talanta, it can be skills other than talent. Kuna watu ambao huanza kuandika wakiwa watoto. Kuna watu ambao huanza kuandika baada ya kufunzwa na wengine jinsi ya kuandika. Uandishi ni sanaa. Uandishi pia ni kazi ambayo inapasha ujumbe kama zingine, na pia ni kazi ambayo inaweza leta lishe katika meza. Baadhi ya vijana katika kaunti ya Busia wamesema kuwa uvivu wa kusoma umewapelekea wengi kukosa kuwa na ufahamu kuhusu masuala muhimu katika jamii, pamoja na uwezo wa kufanya utafiti kuhusu mambo muhimu. Vitabu ziko na kila kitu chenye unahitaji. Ukitaka kufanya utafiti utapata kwa kitabu. Ukitaka kutengeneza kama ni project yako utapata kwa kitabu. Na tumeona watu wengi wameweza kufaulu katika uandishi. So naweza sema vijana wa Busia tuige, tuweze kuwa na hii tabia, tujifunze kusoma. Hii tabia ya kusema ukitaka kuficha kitu lazima unaweka kwa kitabu iishe. Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia. Away from